Na sisi kama Waluya, sisi tukisalamiana tunasema peace. Mrembe ni peace. Na tunataka kuambia watu wa Kenya, watu wa Azimio, ambao wanataka kuleta maandamano Mrembe Nation. Sisi tutangangana nao mundu kumundu. Kwa sababu sisi hatutaki maandamano Kakamega, hatutaki maandamano Western Province. Sisi tunaunga serikali ya William Samuel Ruto mkono na Musalia Mudavadi wanyoroshe uchumi kwa sababu hao watu walikopa mateni ikawa mingi. Tunajua ya kwamba maisha imepanda kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hivyo hatutaki mtu atuletee hapa nyokonyoko ya kuleta maandamano hapa. Kama community ya Kakamega County tunakataa maandamano. Mtakubali maandamano? Hapana. Fanyika tutakuwa na njaa mingi hapa. Sisi mahindi yamekoma, tuko na maharagwe. Tuko na chakula, sisi tunataka turuti mashambani, tulete chakula, kwa sababu tulipata mbolea, vitu inafanya tu sawa sawa. Maandamano ikiwa watoto hawataenda shule. Kwa hivyo bwana Oparanya, wewe ulifanya kazi kama kava na miaka 10, yenye ulifanya tuliona, haikuwa mazuri, na usituletea hapa njaa ya maandamano.